Naamu mtazamaji, tunaendelea kuitazama taasisi ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA ambao wanafanya kazi nzuri iliyotukuka katika nchi yetu ya Tanzania. Nikuambie tu, tumewashuhudia Dar es Salaam, Dodoma, sasa hapa tupo mkoani Singida, mahali ambapo tumeitembelea taasisi ya Uhasibu Tanzania campus ya Singida. Ehe. Hapa mtazamaji, tunakuja kuangalia TBA wamefanya nini hapa. Hapa tunaambiwa TBA bwana alikuwa mshauri mwelekezi katika majengo haya. Jengo la kwanza ambapo tupo hapa ni maabara, lakini pia lipo jengo la pili pembeni tu ni maktaba. Tunaye hapa manager wa campus ya Singida anatupitisha. Je, majengo haya anayaonaje? Wanayafurahia? Msikilize. Karibu sana manager. Asante sana mtangazaji. Tunapongeza sana TBA. TBA wanafanya kazi moja nzuri sana. Wamekuwa hapa kweli ni washauri waelekezi katika majengo yetu. Tunalo jengo la computer lab kwa maana ya maabara ya kompyuta, lakini vile vile tunalo jengo jingine la library, maktaba. Ehe, wamefanya kazi kubwa sana kuelekeza, ambapo walikuwa wanatoa ushauri elekezi kwa contractor ambaye alikuwa ni Suma JKT. Wametoa ushauri ambao umesaidia mpaka sasa hivi jengo limekamilika. Tuseme 100%. Safi. Hebu tuanzie kidogo hapo. Katika ule mkataba wa makubaliano ya ujenzi, kile ambacho nyinyi mlitamani kiwepo kwenye mkataba, je, ndio hiki tunachokiona? Kwa kweli kama tunavyosema mshauri mwelekezi, yeye alikuwa anahakikisha kabisa kwamba kile ambacho tumeandika kwenye mkataba kinazingatiwa. Na tuseme ametusaidia sana. Kila hatua tulikuwa tunaenda nayo kuanzia mwanzo mpaka tumefikia mwisho. Na tuseme tu kwa ukweli, vyote ambavyo viliwekwa kwenye mkataba vimekamilika 100%. Rai yangu ndugu mtangazaji, kama ilivyo kawaida, unajua kitu chochote cha umma ni lazima tunasema kwamba lazima tuhakikishe kwamba kuna value for money. Tunaona ile thamani ya pesa ipo na tunaheshimu kile kitu na tunakitumia. Na wanafunzi wetu na watumiaji wote ambao wanatumia hizi rasilimali za umma, tunakuwa tukiwaelekeza kila wakati kwanza kuziheshimu, pili kuzitumia kwa matumizi mazuri, na vile vile kuhakikisha kwamba tunailinda ili tu miundombinu iweze kuwa endelevu kwa kizazi hiki na kijacho. Kwa hiyo wanaelewa. Tuseme wanafunzi wetu wanaelewa sana, wanatumia vizuri mno, wanaheshimu taratibu zote ambazo tumeweka kama taasisi, namna ya utumiaji wa majengo haya, vifaa vilivyomo na kadhalika. Kwa hiyo tuseme kwamba uelewa upo, wamejengewa uelewa na wanatii na wanatekeleza kila kitu tunachokisema. Kwa maana hiyo kwamba tunasema kwamba kwanza tushukuru kabisa serikali kwamba ametusaidia kabisa kuweka miundombinu hii, wamechangia, wametoa hela za kujenga infrastructure nzuri katika taasisi zetu za elimu. Lakini sasa wajibu wetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunasimamia kile ambacho kimewekwa, kile ambacho kimejengwa kiweze kuwa ni endelevu na kusaidia vizazi vijavyo. Mtazamaji, tumekwambia kwamba waliojenga majengo haya ni ndugu zetu wa Suma JKT, lakini TBA wamesimama kama mshauri mwelekezi. Wamekuwa wakitoa maelekezo kwa Suma JKT namna ambavyo majengo haya yangeweza kukamilika katika hali ya ubora. Hebu tufahamu TBA mlizingatia vitu gani katika kutekeleza mradi huu? Karibu sana. Asante sana. Kama wakala wa majengo, tulizingatia uhitaji wa mteja wetu ambaye ni taasisi ya uhasibu mkoa wa Singida. Baada kutuletea mahitaji yao ya kutaka kudengewa sehemu ya library pamoja na computer laboratory, tuliandaa michoro kwa kuzingatia standards ambazo zinatakiwa kwa ajili ya watumizi wa wanafunzi. Vipi kuhusiana na ubora? Maana tunafahamu TBA ni nyinyi mnazingatia sana ubora. Mlimsisitiza Suma JKT azingatie hilo? Kama wakala, ni jukumu letu sisi na kama wasimamizi wakuu kuzingatia ubora. Shughuli iliyofanyika hapa kwa stage tofauti tofauti, tumefanya vipimo, materials mbalimbali yaliyotumika hapa kama nondo, mchanga, kokoto, hata maji pia. Kwa ubora kwenye majengo haya umezingatiwa.